Katika kijiji cha Ondoti mpakani, familia moja ya mwalimu Geoffrey Zitumachani inalalamikia kupatikana kwa ng'ombe wao wawili waliochinjwa na kusema swala hilo limewakosesha amani. Naomba serikali ikusaidie mambo ya wizi hapa. Kwa sababu wameiba ng'ombe zangu ngapi? 2. Mwezi huu ilikuwa mwezi wa tarehe 12. Mwezi uliopita, mwezi wa 11, tarehe 12, walichinja ng'ombe, nikiamka naona tamu peke yake. Tarehe 5, mwezi huu wa Disemba hii, imekuwa hatari sana. Nikiamka tena, wameiba ng'ombe, ilikuwa saa 7 ya usiku, wameiba wameenda naye, nikatafuta sioni. Paka saa hii. Bado waninifuata tu na sio mara ya kwanza. Saa hii ni mara ya tatu. Ng'ombe zinaibiwa kwa hii area. Kuna vijana wanatembea na hii pikipiki usiku. Wanabeba hao vijana wa kuuza kangumu, hii kitu ya kubeba kangumu. Hii box kubwa. Wanatembea na hiyo box usiku na pikipiki. Wanabeba ng'ombe. Hali sawia inajiri katika kijiji cha Namarambi ambapo ng'ombe wawili wa mzee David Barasa Filichoni wanadaiwa kuibwa, akidai kufikia sasa zaidi ya ng'ombe 6 wameweza kuibiwa, akifichua kuwa pikipiki na gari aina ya Probox inatumika kusafirisha mifugo wa wizi. Na hili si safari yangu ya kwanza kupoteza ng'ombe. Hizi ng'ombe 2 ambaye zimeenda siku ya leo ni ng'ombe inafanya namba inakuwa namba 6 ambaye nimeibiwa. Na imekuwa kama makusuti kwa sababu nikifuka kwa tu ng'ombe ikikuwa kwa tu mzuri na watu wanakuja usiku kwa wananiibia. Na sijui wale ambaye waliibia, lakini vile nilipika nduru niliamka saa 8 ya usiku. Nilisikia mungurumo ya pikipiki inatoka sehemu za msihu naelekea kwa taraja chini. Saa nikashindwa pikipiki kufika penye mimi naishi ikasimika. Sasa nikashindwa ni nini inaendelea. Kumbe walikuwa na tili ya wizi ilikuwa inaendelea. Nilikuwa nimeipa ng'ombe kwa nduku yangu hiyo saa 8 ya usiku. Lakini sikujua ng'ombe zimepotea. Sasa mimi niliamka nikajaribu kupikia wenzangu simu ili tujue ni nini inaendelea hiyo usiku. Sasa sikuweza kuwapata kwa simu, lakini nikajaribu kusimama karibu na hiyo penye pikipiki ilikuwa, lakini sikuweza. Gari ikachomoka. Kwa sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa kupiga doria saa masaa ya usiku, na iwapo hali hiyo itazidi basi watalazimika kuchukua sheria mikononi mwao. Sasa nalilia serikali, hii mambo ya wizi imekuwa mingi. Nataka mtusaidie kufanya patrol usiku kwa sababu tuko karibu na parapara, lakini imekuwa kila mara tunaibiwa, kila mara tunaibiwa. Umetuibia ng'ombe. Na sisi tunasema ya kwamba serikali mtusaidie katika watu hapa wa mpakani na hapa Webuye East, mtusaidie kabisa katika hapa mahali ya usalama. Serikali isipochukua hatua, wana kijiji na sio yeye peke yake, tumesikia ng'ombe zinaibiwa mahali pengine, zinapelekwa mahali pengine, tunaenda kufanya maandamano. Tutakusanyika kama wananchi wa hii area, tutafanya maandamano ili watu wajue ya kwamba tumechoka. Tumechoka na wizi. Serikali ichukue hatua. Mimi chenye nimeona ni heri hata au maskari wamesema wape transfer watoke kwa hii area. Ni wako tu useless kwa hii area. Tumeripoti huko tumetembea usiku tukipika nduru sababu ya hii uhalifu. Na hakuna usaidizi tumepata. Nikiripoti ya TV Magharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.